watu wengine wanaondoka sio kwa mapenzi ya Mungu, watu wa Mungu. Wewe mwenyewe unaona mazingira tu ambayo mtu ameondoka ya kutatanisha, afu unasema huyu ametoliwa na Mungu. Na tunapoenda kuzika tunasema kwamba Bwana alitoa naye ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wengine hawatwaliwi na Mungu, wanataliwa na wanadamu. Mnazika tu migomba, mnazika mbwa, mnazika vitu vingine vya ovyo, lakini watu wenyewe wanaendelea kuteseka huku. Kwa shalom shalom, ninakusalimu katika jina la Bwana. Kwa majina yangu mimi ninaitwa Elia Ponela. Mimi ni mchungaji. Niko hapo Morogoro, lakini leo nina story fupi na wewe. Nataka ni share hiyo story kwa habari ya misukule. Watu hawajuagi wanaochukuliwa misukule wanaenda mbinguni au wanakuwa tu wanatumikishwa chini ya jua. Niseme kitu kimoja. Mtu yeyote ambaye anachukuliwa msukule, huyu mtu haendi peponi. Mtu yeyote anayechukuliwa msukule anatumikishwa na yule ambaye aliyemchukua kuwa nani? Msukule. Kwa hiyo hao watu wanaokuwa wanatumikishwa huko, lakini yule mtu muda wake unapofika wa kufa sasa. Kwa mfano Mungu alimpangia aishi miaka 60, miaka 40, miaka 80. Unapofika umri wake sasa wa kufa, wa kuondoka sasa duniani, na ndio kule sasa ambako aliweka kuwa msukule, kule ndio anatoweka sasa. Hawezi tena kumtumikisha tena. Lakini kama muda wake bado wa kuondoka hapa duniani, kwa sababu neno la Mungu linasema, ukisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka 23:25 nafikiri pale kinazungumzia kwa habari ya, anasema siku zako zitatimizwa na Bwana. Kuna watu wengine siku zao hazitimizwi na Bwana, zinatimizwa na watu. Umenielewa? Na hii ndio ndio faida ya kukaa na Mungu kwenye maisha yako. Unapokuwa umekaa na Mungu vizuri, maisha yako wewe au miaka ile ambayo Mungu amekupangia kuishi hapa duniani inakuwa inatimizwa na Mungu mwenyewe. Mungu anailinda ile miaka yako, inakuwa ni miaka yenye amani mpaka unapoimaliza kusudi lako na unaondoka. Lakini tu kama una Mungu kwenye hii dunia, kama una ulinzi wote wa kimungu kwenye hii dunia, siku zako zinaweza kutimizwa na wachawi. Wanaweza wakazifupisha siku zako ukaondoka kabla ya wakati ambao Mungu amekukusudia. Katika ulimwengu leo hakuna vitu ambavyo kupuuzia. Ulimwengu leo uko serious kuliko unafikiria. Kwa hiyo ashukuriwe Mungu anayetupa kushinda, na zaidi ya kufanya nini? Ya kushinda. Ukiwa ndani ya Yesu wewe ni mshindi. Kwa hiyo unachotakiwa kukaa na Mungu vizuri. Kaa na Mungu vizuri, utaiona neema ya Mungu kubwa sana kwenye maisha yako. Haya mambo ya watu kutolea misukuli, haya mambo yapo, watu wa Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kupinga haya mambo kwamba hayapo. Watu wengine wanaondoka sio kwa mapenzi ya Mungu, watu wa Mungu. Wewe mwenyewe unaona mazingira tu ambayo mtu ameondoka ya kutatanisha, afu unasema huyu ametoliwa na Mungu. Na tunapoenda kuzika tunasema kwamba Bwana alitoa naye ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wengine hawatwaliwi na Mungu, wanataliwa na wanadamu. Mnazika tu migomba, mnazika mbwa, mnazika vitu vingine vya ovyo, lakini watu wenyewe wanaendelea kuteseka huku. Kwa hiyo ndugu yangu, usalama wako upo kwa Yesu. Neno la Mungu linasema kwenye Yohana ile nafikiri pale sura ya 3, Yohana 3 mstari wa kianzia 14 na kushuka pale kidogo, anaongezea anasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu ameinuliwa. Kila mmoja anayemwangalia huyu apate uzima katika yeye. Uzima wako haupo katika sehemu nyingine. Uhai wako upo kwenye kumwangalia yule nyoka wa shaba ambaye ni Yesu Kristo, ametundikwa pale msalabani. Katika yeye kuna uzima, katika yeye kuna usalama maisha yako. Kwa hiyo ni kutie mtu moyo, mtu wa Mungu, wewe ni mshindi na siku zako zitatimizwa na Bwana. Hautachukuliwa na misukule katika jina la Yesu. Na kama kuna roho zinakufuatilia kwenye maisha yako, basi ninazikataa zisiwe sehemu ya maisha yako. Bwana akakulinde na akakuagizia malaika wake wakakutunze. Mungu akubariki sana.